Baba na Mungu uketie juu mbinguni, jina lako litukuzwe na mapenzi yako yatimizwe. Katika masaa haya tunajikabidhi mikononi mwako, tunapoenda kutafakari ujumbe wa siku ya leo. Bariki mtazamaji yule, bariki somo hili, nibariki na mimi na unitumie kadri upendavyo. Asiondoke bure, bali ni baraka yako ikambatane naye na ukamgange, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, amina. Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mtazamaji, haujambo? Katika siku ya leo tuna somo zuri ambalo limejijenga ama lina kichwa kinachosema yaliyoandikwa kabla ya corona. Huenda ukajiuliza ama ukatafakari na ukashindwa kuelewa, ni mambo gani hayo ambayo yameandikwa kabla ya corona? Watu wengi katika dunia sasa hivi ambao wamekumbana na janga hili la corona wanatamani kujua kwa undani zaidi juu ya habari hii. Wanatamani kufahamu kwa undani zaidi juu ya swala hili. Na huenda wewe ni mmoja wapo wa watu ambao unatamani kujua ni mambo gani hayo ambayo yaliandikwa kabla ya corona. Na nipende tu kualika tusome katika ile fungu kuu katika Luka 21 mstari wa 11, anasema kutakuwa na matetemeko makubwa ya nchi na njaa na tauni mahali na mambo ya kutisha kutoka mbinguni. Biblia imeandika katika Luka 21 mstari wa 11 ya kwamba kutakuwa na matetemeko ya nchi na tauni. Maana yake ni kwamba kutakuwa na matetemeko ya nchi na njaa na magonjwa. Magonjwa haya yakiwepo corona, ambao ni ugonjwa ambao umetikisa katika dunia ya leo. Na siku ya leo tunakwenda kuangalia mambo mengi. Unajua ugonjwa wa corona unasemekana kwamba ni ugonjwa wa homa ya mapafu. Na ugonjwa huu ni ugonjwa hatari sana, kwa sababu ugonjwa huu ni ugonjwa ambao unapomgusa mtu kama ana ugonjwa huo, basi huenda akakuambukiza, na unapokaa karibu naye ugonjwa huu utaupata. Wataalamu wanaelezea na inasemekana ya kwamba nchi kati ya nchi zilizoathirika sana, nchi ya Marekani ni mojawapo ya nchi ambazo zimeathirika. Nchi ya Italy na wakati fulani China ilikuwa ni mojawapo ya nchi hizo, lakini sasa tunakwenda kuangalia, unajua teknolojia za wanadamu na ujuzi wao umeshindwa kudhibiti janga hili. Wanasayansi wanaoaminika wanashindwa. Kwani zaidi ya wanadamu milioni 500 wakati fulani waliwaona hawa wanasayansi wanaoaminika wakipaa na chombo chao kinachoelekea angani katika anga za juu za Kimarekani, wakitua juu ya mwezi. Hawa wanasayansi akiwapo mwanasayansi mmoja aliyefahamika kama Armstrong walienda kutua katika mwezi. Ni sayansi na ujuzi na teknolojia kubwa ambayo ilifanya watu waamini ya kwamba wanasayansi ni kila kitu, na baadhi ya watu wamekuwa kiamini swala hili. Lakini je, ni kwa nini wameshindwa juu ya swala hili la corona? Najua nikwambie tu ya kwamba haya yote yaliandikwa katika Luka 21 mstari wa 11. Biblia inasema kutakuwako na tauni. Wapo watu, mamilioni ya watu ambao hawaamini habari za Biblia, wakiwa kama mtu mmoja aliyekuwa akiitwa Volte, ambaye ilifikia wakati alikuwa akikataa habari za Biblia. Na mimi nataka nikwambie kwamba amini ujumbe wa neno la Mungu ambao unaweza kukuweka huru, kwani haya yote yameandikwa na yote ni ya kweli. Wanasayansi hao wenye ujuzi ambao wanashangaza, ambao wameweza kwenda nje na vyombo vyao, wameshindwa kuleta dawa ya ugonjwa huu, wameshindwa kuwasaidia watu juu ya swala la ugonjwa huu. Na unajua jambo kubwa katika mambo makubwa ambao wanasayansi wameweza kuyafanya, au uwezo mkuu, ni ule uwezo ambao wanaanga waliweza kuonekana, na mtu yoyote aliyekuwa na television aliweza kuwaona kwa sababu ya teknolojia waliokuwa nayo. Yani inamaanisha ya kwamba wanasayansi hao waliweza kuendeleza mawasiliano kati yao na kituo kilichokuwa kinaitwa Houston, Texas. Walikuwa maili 200,000 katika umbali wa dunia, lakini waliweza kuonekana hata katika television na mawasiliano waliweza kuendelea. Hii ni teknolojia ya ajabu ambayo ukiitazama ama ukifikiria ni jambo la pekee na la kustajabisha. Wanasayansi hawa wameweza kufanya hivyo, lakini wameshindwa kuleta dawa ya ugonjwa huu wa corona. Lakini nataka nikutie moyo kwamba yupo Mungu ambaye ana nguvu, anaweza kukuponya, anaweza kukuganga, anaweza kukubadilisha maisha yako, anaweza kukupatia uwezo. Ndugu mpendwa,
Hakuna njia nyingine zaidi ya njia ya kumwendea Mungu. Hakuna sehemu nyingine ya kukimbilia zaidi ya kumwendea Mungu ambaye ana uwezo, ambaye ana nguvu. Watu wengi wamekuwa wakiumwa, wakikata tamaa, wakiona ndio mwisho. Wengine wanatiwa moyo, ni kweli, lakini wengine wamefadhaika kwa sababu ya ugonjwa huu. Lakini nataka nikutie moyo kwamba haya yote Mungu anayafahamu, kwani haya yameandikwa katika Biblia takatifu. Na unajua, nataka nikualike ya kwamba katika masaa haya uweze kukaribia. Yesu anakuita mahali popote pale ulipo. Haijalishi uko nyumbani, haijalishi uko hospitalini, haijalishi uko mahali gani, uko nje ya nchi ya Tanzania, lakini nakualika katika masaa haya ya kwamba muite Yesu naye atakuitikia. Ameahidi, ahadi zake ni timilifu. Ugonjwa huu ni hatari, watu wengi wanaogopa, lakini leo Yesu yupo tayari kukutia moyo, yuko tayari kukusia kwamba mwanangu, mimi sitakutupa. Unajua wapo watu wengi ambao wametengwa na ndugu zao, wamekimbia, wengine wameacha familia, wengine wamejitenga mbali, hata wengine wanaogopa, wanaogopa sana. Lakini yupo Yesu ambaye anakutia moyo, anasema yeye haogopi hata kuacha. Na unajua, nikiulinganisha ugonjwa huu wa corona na ugonjwa uliokuwa ukisemekana, ugonjwa uliokuwa ukiitwa ukoma, ninabaki kustaajabu. Unajua, wakati kipindi cha Yesu, ugonjwa uliokuwa ukiitwa ukoma ni ugonjwa uliokuwa hatari sana, ni sawasawa na ugonjwa wa corona, lakini tofauti ni moja. Tofauti iliyopo ni kwamba ugonjwa wa corona ni ugonjwa wa homa ya mapafu, na unapoongea na mtu ambaye uko naye karibu naye anaweza akakuambukiza. Lakini ugonjwa wa ukoma ulipokuwa ukimgusa mtu pia ulikuwa unaupata huu ugonjwa, ulikuwa ni ugonjwa hatari. Watu walipokuwa wakiupata ugonjwa walikuwa wanaenda kufungiwa mahali pamoja, walikuwa wanaekwa mahali pamoja, walikuwa wanahifadhiwa hapo, na walikuwa wanapewa chakula hapo, wanatengwa, watu wanaacha familia zao. Huenda wewe ni mmoja wapo wa watu ambao umeacha familia yako, umetengwa kwa sababu na ugonjwa wa corona. Umewekwa mbali na watoto wako unaowapenda kwa sababu na ugonjwa wa corona. Umewekwa mbali pamoja na watu ambao unawajali, watu ambao unawapenda, ni kwa sababu ya ugonjwa wa corona, na familia yako kwa sababu ya ugonjwa wa corona. Nataka nikualike katika masaa haya, nikutaarifu ya kwamba yupo Mungu ambaye ameshinda, yuko tayari kukupatia ushindi zaidi ya kushinda, na anahitaji tu umwamini. Katika siku zote watu wengi huwa wanakata tamaa, wengi huwa wanashindwa, lakini wengine wanajipa moyo, ila tumaini lipo. Mungu ni mshindi na tayari uko kupatia ushindi. Usifikiria kwamba ni wewe mwenyewe ambaye huenda uko katika hali hiyo. Nataka nikwambie ya kwamba kuna kuhani mmoja wa Kihindu ambaye alikuwa akifanya kazi katika hekalu la Mungu mke, ambaye alikuwa akiitwa Kali. Alikuwa akifanya kazi sehemu fulani, ambapo mahali pale alipokuwa akifanya kazi ya ukuhani, alikuwa akitumika katika hekalu la Mungu mke huko Calcutta, India, katika sehemu maskini sana. Baadhi ya wakazi wake walikuwa wagonjwa sana kiasi cha kutoweza kuombaomba, hata kutoka kwenda kuombaomba walikuwa wanaumwa sana, walikuwa wanashindwa, na wengine walikuwa wanakaribia kufa kutokana na magonjwa ya kuchukiza yaliyosababishwa, magonjwa ya kuchukizwa yaliyosababisha hao watu kutelekezwa na wapendwa wao, kutelekezwa na familia zao. Ugonjwa huu uliwafanya watu hao kukata tamaa, lakini alitokea mtawa mmoja ambaye alikwenda mahali pale ambapo alilala yule kuhani wa Kihindu, akamchukua katika lile hekalu la Mungu mke, Mungu Kali, akajenga hospitali, watu wakawa wanahudumiwa mahali pale. Na unajua watu walipokuwa wakihudumiwa, na yeye akasikia kwamba mtawa yule yupo mpinzani wake, anaumwa, amezidiwa, akaenda akambeba akamleta mahali pale. Na baada ya hapo watu walimsii mtawa huyu maarufu duniani, Mama Teresa, aendelee kubaki katika eneo lile, aendelee kuwatunza, aendelee kuwajali, aendelee kukaa nao. Lakini nataka nikwambie ya kwamba huyo mtawa tayari amekwisha fariki, lakini yupo Yesu ambaye anaweza kukupatia ushindi. Yesu yupo hai, hajafariki, yupo tayari kukupatia nguvu. Kama unamwamini katika siku ya leo ya kwamba Yesu yuko tayari kunipatia nguvu, yupo tayari kunipatia ushindi, njoo kwake. Njoo leo, Yesu anakuita. Haijalishi uko mahali gani, haijalishi uko katika sehemu gani, umetanga mbali na yeye, umetenda mambo ambayo hayapendezi, Yesu anakuita na anasema njoo. Yohana 6:37 anasema,
wote anipao Baba watakuja kwangu. Kama wewe ni wa kwake, Yesu anakuita kwa sababu anajua wewe ni wake. Alikuja kufa kwa ajili yako, hakuja kufa kwa ajili ya kiumbe chochote ila mwanadamu ambaye ni wewe, na wewe ndio uliofufuliwe, ambaye anasema ya kwamba alipewa wewe na Baba ili kwamba aje kufa kwa ajili yako. Anasema wala yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Wengine wamekuwa kitupwa, wakitelekezwa kwa sababu ya janga hili. Wengine wamekuwa wakiumia, wakiugua. Wengine wamekuwa kitoka machozi. Muda wewe ni mmoja wapo wa watu ambao umekata tamaa. Lakini katika siku ya leo ninakusihi, ninakukumbusha kwamba usikate tamaa. Yupo Mungu ambaye anaweza kubadilisha. Anaweza kugusa maisha yako. Anaweza kukusaidia. Huenda unatokwa na machozi. Huenda umefikia hatua ya kwamba umeshindwa kabisa na familia yako uioni, na umekata tamaa kweli kweli. Nataka nikutie moyo ya kwamba yupo Yesu anayeweza kukusaidia. Ndugu mpendwa, usilie kwa sababu tayari amekukumbatia. Kama moyo wako unamuelekea katika masaa haya, mkubali, yuko tayari kukushika. Na kama unamwamini, tuombe. Kama unamwamini Yesu. Baba na Mungu uliye juu mbinguni, mtazame kaka yule, baba yule na dada yule. Huenda kaka yule au baba yule haumwi ugonjwa huu, lakini amesikia habari hii ya kutia moyo. Huenda ugonjwa wake ni ugonjwa wa dhambi fulani anashindwa, lakini huenda mwingine ugonjwa wake ni ugonjwa huu wa corona, lakini huenda mwingine ni ugonjwa wa ukoma, ukoma ambao anashindwa kuondoa, ukoma wa dhambi, corona ya dhambi. Baba kawagange wote, kawaguse mioyo yao katika jina lako, ninakusihi wapatie nafasi na pumzi ya uhai, waendelee kufuatilia vipindi hivi, na mibaraka tele ikamwagwe kwao. Baba ukawapokee, ukawabadilishe, ukawe familia yao, ukawe viongozi wao, ukawe mpendwa wao katika maisha yao, kwa jina lako, amen. Ubarikiwe na Kristo, endelea kufuatilia.